Anaendelea Tundu Lissu. Shahidi anapewa hati ya kiapo. Lissu anauliza, ni yenyewe si ndio? Shahidi anakagua. Lissu anasema kesi ya uhaini si rahisi na haijawahi kuwa rahisi. Ni kiapo chako kweli si kweli? Shahidi, ni kweli. Lissu, kuna mahali popote ulisema shahidi alitishiwa kupigwa? Shahidi, ipo. Lissu, isome tafadhali. Shahidi, naona hii hapa, Bureham. Lissu, Bureham inaweza kuwa na namna nyingi. Je, kwenye kiapo chako kuna mtu alipigwa aliambiwa tutakuua, tutachoma nyumba, tutashambulia familia yako? Shahidi, hiyo haipo. Lissu, sasa shahidi, kuhusiana na hii habari ya mashahidi kutishiwa, waliletwa mashahidi, niliwauliza swali, je, ulitishiwa kupigwa? Ndugu zako au kudhulumiwa wote walisema hapana. Sasa wewe unadai ulitishiwa. Je, mahakama ifuate ushahidi wa nani? Shahidi, wa kwangu. Lissu, shahidi, angalia hicho kielelezo chako mwanzoni kabisa, makazi Goba nje 4 kata Matosa. Waeleze majaji kama kweli si kweli Goba iko halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Shahidi, sijui. Lissu, hujui Goba iko manispaa ya Ubungo? Nataka nimsomee shahidi aelewe maeneo. Anamsomea maneno yote ya Ubungo. Lissu, waeleze majaji wewe umeandika kata gani? Shahidi, kata Matosa. Shahidi, twende kwenye kielelezo D15 na waeleze majaji nani ameandika hayo maelezo. Shahidi, nimeandika mwenyewe. Lissu, hayo ni maelezo, waeleze majaji kama shahidi ana uwezo wa kujiandikia maelezo yake mwenyewe kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai. Shahidi, shahidi yeyote maelezo yake yanachukuliwa na afisa wa polisi. Lissu, kwenye hayo maelezo aliyekupa onyo kama shahidi ni nani? Shahidi, nimetoa tamko. Lissu, hilo tamko umelitoa mbele ya nani? Mbele ya afisa gani wa polisi? Shahidi anajieleza. Lissu, wewe umesema ni polisi, mimi ni mwanasheria. Lissu, hilo tamko umetoa mbele ya nani? Shahidi, nimeandika mwenyewe. Lissu, kuna sehemu ya saini ya mtoa maelezo hapo, amesaini nani? Shahidi, mwenyewe. Lissu, na hapo chini ya sehemu ya maafisa aliandika maelezo? Shahidi, nimesaini mwenyewe. Lissu, kwenye maelezo yako D15 umesema jukumu yako ni kulinda raia na mali zao. Shahidi, ndio. Lissu, na ulisema uko kwenye kitengo X? Shahidi, ndio. Lissu, waeleze majaji kama kazi za kitengo X ni pamoja na kulinda raia na mali zao. Shahidi, ndio. Lissu, unafahamu PGO? Shahidi, ndio. Lissu, waheshimiwa majaji, naomba shahidi apewe nakala yangu ya PGO, sidhani kama wanayo. Shahidi anapokea. Lissu, waeleze majaji kama hayo yaliyotajwa ni sehemu ya majukumu ya kitengo X kwenye kulinda raia na mali zao. Nimekuwekea alama oda 6/8. Shahidi, swali ni nini? Lissu, je, kitengo X kina wajibu wa kulinda raia na mali zao? Shahidi, sehemu ya majukumu yetu. Lissu, soma yote yako manne. Shahidi anasoma. Lissu, waeleze majaji kama polisi kuna kitengo Y. Shahidi, ndio kipo. Lissu, waeleze majaji kazi yake ni nini? Shahidi, vyote vinalinda raia na mali zao kama jukumu letu polisi. Lissu, waeleze majaji kama umewahi kuwa RCO Singida. Shahidi, sijawahi kufanya kazi Singida. Lissu, hujawahi. Waeleze majaji kama jeshi la polisi kipindi ambacho umekuwa RCO, maafisa polisi wanaoitwa Amini Mahamba ni wangapi kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2009? Mtu anaitwa Superintendent of Police Amini Mahamba. Shahidi, alikuwepo afisa kama huyo lakini alikuwa anaitwa Amini Said Mahamba. Lissu, waheshimiwa majaji, hii ni muhimu, iko kwenye kesi ya mahakama rufani mwaka 2007, anayedanganya mahakama chini ya kiapo. Lissu anamsomea hukumu ya kesi anayoitumia kama rejea. Shahidi anakataa, sio yeye, anayesema Amini huyu anayetajwa ni mtu mwingine. Lissu, tuendelee. Wanasema kama kazi ya kitengo X ni kushughulikia usalama wa nchi, waeleze majaji kama walimshirikisha Regional Security Officer. Shahidi, hapana. Lissu, waeleze majaji kama waliwashirikisha TIS. Shahidi, sikuwashirikisha. Lissu, waeleze majaji kama unafahamu kitu kinaitwa kamati ya ulinzi na usalama na kama walijulisha kamati hiyo ya mkoa wa Dar es Salaam.